Wengineko, kocha wa mpya wa AFC Leopards Luc Eymael kutoka Ubelgiji amepewa jukumu la kuchagua msaidizi wake. Hayo yanajiri baada ya yeye kuzinduliwa rasmi na klabu hiyo katika uwanja wa michezo wa City. Kocha huyo alipokea wito huo na mikono miwili na kusema kwamba atarejesha tena hadhi ya timu hiyo baada ya Ingwe kujikwaa msimu jana katika kutwaa ligi kuu. Kwa sasa Nicolas Muyoti ndiye kaimu wa kocha katika klabu hiyo. Kocha Luc Eymael alikuwa weekend iliyopita kwenye mechi dhidi ya KCB Ugani Mumia Sports Complex. Weekend hii anatarajiwa kuiongoza timu hiyo. Duty on behalf of the executive committee of AFC Leopards to present to you our coach. First, improve each player. After each player, improve the team. After the team, must improve the club. That's what I have, my vision of football. And you see that certainly I have another idea of the tactic. But we will try and we will see. Kumbuka AFC Leopards weekend hii inayokuja watacheza na Bandari, timu ya kutoka kule Pwani.